Nakunya na wet. Yo, watu wangu wa nguvu. Huu ni posta ya Kelvin. Hei, manze ndio naamka sasa. Naamka sasa. Na kuna bishita yangu kazini yangu. Na mwitaa tuki bro. Alikuja huko Nairobi. So, bata yuko hapa hivi. Nimemtuma nje. Leta ka kitu. So, nilikuwa nataka kumprank like kumwambia mimi ni gay squeezy. Na kitu menifanya ni kakua gay ni wenye nimuone ole kusaili yawa hii ni tamo nina hivyo and then madimu wame nitoka nini mashita mingi kukatia demu gumu nina za vitu zote so before kuje kwa nitaani spread bedi yata limamu kamuka kusa yata stiku mecha yi ujiposti nini but nikuwa shayi kalea so nataka nimgoje akifika ni hivyo tu nikumuingiza box kama ni tunafanyaga by the way subscribe comment like na share by the way nashukuru for 528 subscribers 60,000 plus views yeah nashukuru sana for the views and everything nashukuru. Tungoje sasa acha tuoche tuone venye atakama ata react to juu hata nipiga ama ataniambia nini. Sawa basi. Acha tena budget yangu nakuja acha ni spread bed kwa mkale. Sasa ni saa 3 mazi. Sawa. Acha ni spread then tutajua venye itakuwa. Popo. Acha. Yo. Hey, jama. Samaje. Meaje. Nisha pata hiyo stuff. Yeah. Hey. Meleta? Nime kama mwaya sa hizi. Oh. Hey. Saba, si chani. Chani spread bed. Hey, jama. Sa hizi ni una unka manzi. Nime kuwa chawa na wa. Masha ni tamu, bro. Masha ni tamu, hey. Masha ni tamu. Hii maisha itaka di pressure. Wajipange, nini? Itaki pressure. So, nakufa maskini sikudanganyi. Pesa iko. Pesa iko. Songa songa bibi. Tata nikusonge. Eh manze, naona kandizi hapa hivi. Hizo ndizi. Ah, wait. Ndizi, acha ndizi. Hiyo ndizi hapa acha. Ndizi. Sorna ndizi yangu. Sorna ndizi. Ole demu wako. Ama demo alinitoka bro. Kuendelea kutoka basi. Kwa nini uko na? Niko na wengi. Choka na hadi ujenda. Ujenda mimi nikataa na hawa. Yo jenda. Sema una sura. Una sura. Kani uko na sema kitu? Ah, sura muhimu bro. Sura muhimu. Kani ndio uko nayo? Hai. Wani nadhani kuna ngapi sura kula wengi bro so usiniambie sio kuna sura nani umekula wengi kula aje nyingi oh ndio mama akona hivi so wa bro acha mimi nipike chai nikunywe so iko hivi aiywa. Kwa hindi na mlimaliza... Oh, fuck. Manze, huko hamna TV ni? TV ni iliuza. Ilikuambia utakufa maskini. Unajua ilienda aje bro? Yeah. Kuna dame, ilikuwa gana ye. Akasema tuitu nizaka nina nina. So ikabidi niuze. Zingine nikapeleka home, so nikasema wacha nianze. Kwa unafanya mtoto. Aje sam. Sasa iko hivi.
maze ile ni yale misonyo ulibai jana. Iko nusa cha mchezo. Sana remisi yangu. Sana jipaka hata. Wajipaka. Sio nile tulibai tuna ee. Achaga mchezo. Acha mini. Oya, nini? Sinafanya massage bro. Suni ache. Ti massage, thank you. Oni paka kwa si jipakagi. Oya, radako boys. Na kuna mguu cute mse. Cute ni ee. Sini nakombe utafute sura, utapata madini. Oya, radako. Bro, umeweza. Umeweza, nimeweza. Pesi miyanga. Sasa, huko wanataa ninge online? Unaiyo kwa nini? Maishikaje, check you. Uwa, check vidole. Vidole. Uwa, bro, rodako. Nini? Mina kutaka. Tunantaka? Mini kuna makende kaa, ee. Alafu tunitakati. Iko hivyo. Mibe jimini wakupenda. Tunanipenda. Kwani ona na si jokes, mina kupenda, mina kutaka. Kwani uli ingia siku gani na familia Rainbow? Check you bro, radako. Kwani ujuagi na kwa familia Rainbow? Ah, check you, saa. Tusianza kwa sana, check you bro, iko hivyo. Mi ni mwokoka, mi ni mwokoka by the way. Mineza kupia vizuri sana. Sidai form. Mi ni mwokoka, sikudanganyi. Hii ni mewetu mazui. Nafanya na wetu. Tunawe, check you. Nafanya na wetu. Cheki, we, cheki. Cheki, ni. Zii, hata sijui nimekuja hapa nini. Babe. Babe, nye, check you. Mi mwana umeote hivi. Wanita hivi. Hey, kwa na chest. Hey, babe. Oya, cheki. Niko serious. Niko serious, kudanganyi. Unanipenda mini mwanaume. Sasa saizi tukipiga simu homo atasemaje. Ibu nitoke. Suntoke. Mina dai kuenda hata hivi. Tata nchukwe stop zangu. Nini mbana ye oya. Mina kupenda mazo. Cheki. Fanya hivi. Acha mini stroke. Aje. Kupa nandi yako. Nini ujuu jano na baya remis mina pata ikonusu. Kwani. Sa. Ndelea kunyonga. Acha hata nene nikuongeza remis. Bro. Bro, nini? Wow, hei maze mweza. Nini meenda, hati hata nishiko baka. Kwa kusini pia, shumaze? Check, uwe! Hei, wanyuwe nishika mshika mzuri, bro. Sienda, babe, sienda. Check, uwe! Wanda hako, check, ntapiga nduru. Ntapiga nduru. Spiga nduru. Kuja tu mazi. Nini? Mina kufenda. Tebu kwanza nipeo fungu ya gate miniende. Mini meenda. Peo fungu ya gate. Peo fungu ya gate. Hele makende. Hala nishikia kisu. Makende ya wanamke. Nita kuwa sasa. Nita kuwa. Sasa naeza taka wanawe. What the fuck, andoi la kamera huko hizi. Fuck! Kanda huko! Nasa ana azitaya mwanaume. Umelishika, umelishika. Nekalo komenta kuprank, bro. I told you, man. Andoi anisha kupanda. Wacha nikunye sasa chai yangu sasa. Kata kitu.